Maji hatupati huu mwezi wa 3. Na mikokoni sasa hivi hakuendeki, kuna nuka karo. Kweli maji ya karo kachukue. Tunakoga mkogo mmoja tu, watoto waambia sasa hakuna ruhusa kukoga mara 3 hapa. Tunakoga mkogo mmoja tu. Kamera hizi zitarekodi makosa, muda, eneo pamoja na nambari ya usajili ya chombo. Kisha mfumo utatuma ujumbe kwa mmiliki wa chombo kupitia simu ya mkononi baada ya kufanya kosa, pamoja na nambari ya malipo, yani control number anayotakiwa kulipia si zaidi ya siku 14. Wakazi wa maeneo ya Miti Ulaya na Mwembeladu shehia ya Gulioni wakumbwa na ukosefu wa maji safi na salama, wakisema changamoto hiyo imekuwa ikiwasumbua kwa kipindi cha takriban miezi 3 sasa. Wakazi hao wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka ili kutatua changamoto hiyo ambayo imekuwa ikiathiri shughuli zao za kila siku. Huu mwezi wa 3 tatizo, maji hatupati, maji tunaenda kuhangaika huko na si maji, rangi yake kama maji ya mvua. Tatizo, nguo zote za watoto wa skuli zimebadilika, nguo zimekuwa kama zile za rangi ya manjano, nyeupe zimekuwa manjano. Tatizo kubwa tulilonalo, tunahangaika, maji ni jambo lolote. Hujenda chooni, maji huna. Hujapika, kama huna maji hupiki. Kukoga, kuswali, huna maji hufanyi. Tatizo, shida tunapata. Tuchizamwe na kwa jicho la huruma. Tuone huruma, rais atuone huruma. Wananchi wake tunapata shida, tunapata matatizo tena kwa maji. Ndani mote mnatoka mafuza, nyumba za kutengeneza dataizi zinatoka mafuza pembeni, maji hatuna. Tukayapate wapi maji? Tukachote maji ya chumvi. Na mikokoni sasa hivi hakuendeki, kuna nuka karo. Kweli maji ya karo kachukue. Hapo ukinazini uandete nyumbani usafishe ndani. Tatizo, tuone huruma. Wakilishi, wabunge watuone huruma na rais. Tunalia, tuna matatizo. Vyoo sasa vimefoka, havina maji ya kutengeneza, maji machafu. Tunakunywa si hayafawi, hasa kwa binadamu kutumia hayafawi. Ya kufulia na ya kukogea ndio. Na tunakoga mkogo mmoja tu, watoto waambia sasa hakuna ruhusa kukoga mara 3 hapa. Tunakoga mkogo mmoja tu. Wakikoga asubuhi tena hapa mpaka siku ya pili yake asubuhi. Huu mwezi wa 3 tangu mwezi wa 5 tarehe 9 sijui au tarehe 19 naona ndio hivi. Paka lana leo tangu alipoanza kujenga mabarabara nayo haya. Paka lana leo maji tupati. Tunanunua, tumenunua geloni 10 shilingi 5,000. Au tunafunguliwa pale na Wahindi pale. Wanatule katika kisima wao, kuna sehemu moja kule tunalipa 3,000 kwenye majumba yale kule yale. Tunalipa 3,000, tunafunguliwa, tunateka sote hapa kwa sababu ya kulipia ule umeme. Maji hatupati huu mwezi wa 3. Hatupati maji. Maji tununue dumu shilingi 500. Maji tuteke wenye visima, na wenye visima tutoe shilingi 3,000. 3,000 kila siku. Watoto wanataka pesa za skuli. 3,000. 3,000 hizo tununue maji. Umo ndani tuna magoma machafu kila pembe. Maana maji uyateke kwa kichwa kweli ukiyafulia. Hii ndo haki? Mimi sina mengi ya kusema, ila wenye kuhusika na tatizo hili watuonee huruma na sie. Tushachoka, wengine wagonjwa, tuna mapresha, wengine tuna matatizo miguu. Wanajua mara tunateka maji, mimi juzi mwangu kateka maji mpaka akabiruka ngiri. Miezi 3 tumekosa maji, watu wa Mwembeladu, kuanzia Biziredi mpaka Gulioni hatuna maji. Bili za maji zinakuja kama kawaida zawa, lakini maji tunakosa. Tunateseka na watoto, tunateseka sote, tunateseka na maji. Huu ni mwezi wa 3, tunaomba zawa walifikirie hili jambo. Tunateseka sana, tumekuwa wahanga wa maji. Tunakosa maji safi na salama. Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Gulioni ndugu Hamimu Isa Makame amesema changamoto ya ukosefu wa maji inasababishwa na ujenzi wa miundombinu ya barabara unaoendelea katika eneo hilo. Pia amewaomba wananchi kuwa na subira wakati serikali na wahusika wakiendelea na hatua za kukabiliana na changamoto hiyo. Hilo tatizo ni kweli, nimelipata taarifa hiyo, na ni kweli katika shehia yangu ina zoni 4. Zoni A, zoni B, zoni C, zoni D. Sasa hii zoni B hii ndo baadhi ya maeneo maji kidogo yanakuwa upungufu kwa kipindi hichi. Na hili baada ya kufuatilia kwa muda mrefu imeonekana kwamba baadhi ya miundombinu hii ya maji
kidogo ina hitilafu kutokana na nini, ujenzi wetu huu ambao unafanya mradi wa njia, na mradi wa njia unafikiwa mpaka maji, miundombinu ya makaro nini yote yalikuwa kuna hitilafu. Kwa hiyo hitilafu hii imetokea kutokana na miundombinu ya ujenzi wa barabara, lakini mara tu baada ya kumalizika ujenzi huu hali itarudi kama kawaida. Hili tuna changamoto nyingi. Kuna changamoto ya makaro, kwa maji haendi kwa sababu ya yote hayo, na kusada nini yanakuja na ujenzi wa barabara ambacho ni kitu muhimu nacho katika jamii. Kwa hiyo mengiomba tu wananchi wa shehia yangu, hasa zoni hiyo, baadhi ya wanalalamiko hilo, wavute subira, ingawa subira haistahimiliki, lakini naomba wastahamili, na baada ya kukamilisha zoezi si muda mrefu tu zoezi la barabara litakamilika na hii hali itarudi kama kawaida. Mtazamaji wa ASAM Online TV, jitihada za kuitafuta mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA ili kutoa ufafanuzi zaidi juu ya ukosefu wa maji katika maeneo hayo zinaendelea. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Mimi ni Angel Paul, nyuma ya kamera ni Jabir Ridhiwan. Kuendesha chombo cha maringi mawili bila kuvaa kofia ngumu, yaani helmet, kupakia mizigo au abiria kinyume na utaratibu, pamoja na makosa mengine yote yaliyoorodheshwa katika sheria namba 7 ya mwaka 2003 ya sheria ya usalama barabarani. Kamera hizi zitarekodi makosa, muda, eneo pamoja na nambari ya usajili ya chombo. Kisha mfumo utatuma ujumbe kwa mmiliki wa chombo kupitia simu ya mkononi.